ngithangazelwe. Pholeni sana kwaku mwihake kikao kikicha gafula. Na umoro amba na malani unene ha. Na onaka hanamba yeni mjene na wakati ya sisu amba fuha. Here manyashu, ndugu yehu wafuricha. Na wafuricha kwenye wakati mkomu sana. Kukirana na yu hawe ha. Ndugu yehu, kavigonyere tamudawani bada ya kumhala yu hawe akifa. Na wafa kikalawere kila kitu wari hako kubawo yuyu. Bro Kiramata, na kwa unazubuka sana. Mana hangu zene nere kujukumbo za mana ya kikikao. Mosi zeleo, sanga zimebu na yunaze. Ha? Ya kwa bafivi ndugu yangu, sikiza. Nena direct to the point. Zeleo, funa mala maelezo garuga na nyoka, mwana mbaze sanga zi. Unafia mara ndugu yao sinu tuwa, fambire, uzafia hapa sabu yani. Ndiyo wali hiruwa kila kitu, lakini jie unafambaze. Go! Nantuwa kila kira maa. Sawa, za kuelewa katondoni. Za kuelewa kapisa, vikara he, point yangu ni iwere. Mm-hmm. Za mwihayu utangasi miha. Ndiyo. Lengo rangura kumwihayu utangasi miwere ni yuyu hawe, ahalwe ufa. Jonzi shone na beni vishu. Hebu mtayari ande kwa huyuna na wala shiro kila kitu. Na kizo saidi, kaza angbata kushali. Na kana kwamba ina ujwa mali ha. Ndugu yangu Kiramata. Minosi dimeni kamba maamuzi kwako ni mazo ama ni mai. Kwa sababu, rironi swala na ambaro nira yuyu hawe amwenye anda kwenda kwao ama anda halwa ufa. Ama namba sanga zini. Aya nangu. Nzigone na gosimi zaga sikini. Ela Kiramata. Mbe sikunga mkone zili. Kwa sababu kila mtu hana mamu zili. Sidi mani kamamba hawienu ahalwe ufa bule. Hata kala fula na mha handiyo lakini kila mtu ana mamzige. Kwa vijo tsaguloni rakwe, akia mwako halwa ufani sawa, kamuire pia, simila zimisha bule. Good. Hafikara hawe, amuangmenye. Jondi jonani sawa. Pasabu haa, uwe wahalwa jeri, na mbulume wa. Ela una haki ya kunena. Pasabu sisi likafu kuhalire bule sisi. Uzelewa, nena uwe herewa. Banzo tanga zemi. Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kudziamurira mimi. Halafu Kiramata. Tuzikara mdomo wangu mimi kufa. Bebe vikara mzani kira vikao jo kadamu na madamu ni haleo. Kabinata na uchu. Nizas kira mimi. Lakini ningevoya. Mnipe muda nifikirie maana wosungwa mdomo wangu benchere na utasai. Nasimanya kala unda hola, nasidani kala unda hola. Lakini ningevoya, mnipe wakati ni afikirie kwanza. Tafadhalini. Ah, ufikirie noni? Ufikirie noni? Mlume wafa. Upeo mdo ufikirie noni keheri. Halafu tsangazi, minaweza wana uzire haha, unda nisaidia mimi uwabekare, be mtu fulani hala, katondo ni hebu Kiramata muhale. Unamba, unampa keheri ye nafasi keheri, afikirie, afikirie noni? Ha vikara ni inu mpeni wa mda fikirie, lakini vikara manye mimi ndi mende muhani. Thank you.
Nambira bro. Nambadze. Umenya bro nakushangaa sana mimi. Yaani hangu ndugu yeho afi. Yaani bodza kala yani sikuelewa kama haribu gani. Ha? Kwa nani zurani kwani? Unaona noni kwani? Kwanza unauza shuhere hani. Lakini ndugu yangu we. Ha? Okay sawa bai. Kagandrehere gago. Ama gago sinchenda. Kumi. Yahawe akura we hawe. Ora zani kambinzi wa hawe. Kamzembe ka blini kuko. Onde ia we? Eh, já descreve nem vejo. Ok, sabe, bro, há uma tábua. Awe. Awe. Kidogo. Karibu sawe. Asante, asante sana nyanya. Naona tuziuliza wewe. Torna shulika kidogo kuza kunza zero. Ngoza mlumangu ta. Naona zero nguo, mngezela mkazivala ama vizo sana ni afadhali ziocho maana sinani kumbukiza mlumangu sana. Usijali nyanya, usijali. Usikena tabu, mino cha msingi ambacho nakuvoya. Nikahenza tu usikae na mazo sana. Sawa. Maana kwa nyumbani mwenye kuwa keyo. Yeah. Naelewa. Ni maisha lakini top line lazima yakana. Aje. Na kwa nini baba msidoni sana kwa kero? Wow. Ni yangu ina. Yeah, of course. Ndizo nzai hanza sante. Sijali. Kuna tabu bro. Na haniwe mjinga wako. Ah okay hano. Thank you.
Sina toto tasimani. Karibu. Zawadi. Surprise. Zawadi ya nini? Nakukwaza. Tasimani yake. Ndio haveri. Karibu. Nimuna zawadi nyingine kuza kugula. Mbona kugoma gana mazawadi ya kwako? Kugula, kugula, kugula. Nashtukanoni. Awe wangu. Mbona krona ndo simu yangu? Wewe wakuza na simu hano? Sina simu grama tena groni mnume wangu Zara hiyo. Mbona krona ihala? Ah, kwani kuna tofauti yani na Zara na mino? Na mimi ndoguye mimi. Eh? Lakini usimu yangu tafadha na basi. Hebu ngoje. Kwa vijo uwe, uzapata nafasi ya kuchati na sembeo, sindi? Pani za chati na hani huo, sambe. Yuna ambaye diya hana ni hani yu. Jamani kila mata, sambe tani, sambe ni atuwa safari kwa mua, ukigula SMS mena kwa mbira diya customer, ukigula, ukienda kituwa chosu mena kwa mbira diya customer, kukarata naifuwa diya ni hani huo mino. Kwa vijo yu ni mtuwa safari kwa mua yu. Ni safari kwa mua. Panza zo SMS, unamba simanya ukigula SMS, kwa vijo ni amana uza gula SMS hao hao. Unamba leo chati na hani? Na marafiki sambe mino kila mata. Usinambire mamboga marafiki. Usinambire mamboga marafiki, sinu kafu na simu sinu, mbona kufucha ati sinu? Mino nakatondo nikafuatu. Panzo za nikumbuki isi. Zana nao na kituendo na kakinifahirire ta kidogo. Sinu legezere usure kama ya. Richa. Za kwa mbira kujire na simu ha. Na malaunia lezere zana hano haka lanoni. Zana pani na henda ze mino. Kwa visho na nihendesha mini mhohomtite, sindi? Pani mino na henda ze mino kurama. Usinambire wa henda ze, unamanyakala wa henda ze zana. Zana bosi miakwa. Kupata. Beri. Na mano maneno na namba mimi na chat na zenda sima ano lakini sima ndra kitu mimi. Uya kina matana ni lakini uya. Ha? Mimi uzo sini nizi ni hasira. Kwa sabu. Iya wanchongoza mimi nikimuka hala. Mana ore mimi na mwenza kare mdumangu Zara yo time hii. Sasa hii mena ntaftira sababu kwenda. Ana ndushira sababu ino. Hii sababu hii kala kwenda ngirana na ndushira sababu nyingine. Mimi nasikira kusinywa mino. Ah, ifiwe yu kira matambiru, amino nasikira kusinyo tafadhalini, mina mini binadamu. Na masungu gamu mangu sapia na kisa na mando mangine jamani. We, yani kira mata wa kutongoza? Hakia mungu kabisa wa kira mata wa kutongoza, chaosi ni makukenga mino. Pona. Mbambire mara njia yuko lana kuhenza. Ha? Yani kila siku bayani mimi ndakala kwenda na kutua kwenda uwe ya na kwambira na kuhenza Jerry. Yani hare kwambani uwe kunisikira jone na. Sikiza kwa matan kwambira. Kala ura kumanya sabamba ura na kukaha le hangu hao tasai. Unafaa kumanya kala mimi ni hawe.
Mimi naendra na hai na ndugu Sara, zaskira. Na umanye, wakati huo si kwanza saini, takudhanishia heni. Lakini nawe ambao unazoishi huko nyumbani ndamanya na mimi ni haya. Fikara hiyo ndio sababu ambayo inamhendesha paka sasa hiyo ananisukiriro ya. Mza toka mimi. We! Ni bomu leo. Roni bomu. Yaani kila mata. Kwa mimi yana describe kwamba ni kwenye planet Mars kama area manake na raha area huyo yani siza haikuona yani manikaga kaga pongezo lakini napata nafasi mbili sana baada ya yupo kwa Mungu usijali ngosinga ganiga gauni mwangu. Hapo sitoshe, naenda viju sini yani kwa sababu zakala mpweke sana rapanza. Alafu rahiri, na madawa kiramatari cha kunitoa tuwa. Alafu sitoshe yani, akinona mimini haki yangu, ndo ndakala nasistiza sana kukula mimini kalena. Lakini akinona na mtu, at least ndakala naendaza na mpa heshima yangu. Good, good. Pola, na raha sana, sana yani kwa gumanuzi wa ganena. Yani hata simanya kalanda rahai ninye sikwa na mna yani. Kwa sababu yani nisikilo moyo wangu, nisikwa mba za jalu alusha. Akia mwe. Pola? No. Nani inu? Gara sisi beta maguluga zulu kama arevi mzazi richi ila yae. Sintubuli ya maso? Na kusikila unazana kunena sauti ya zulu. Simanya kala unanani hiani mado kama hamvini. Unapikisho pangenoni? Uwena hisi unamanya onja ama ere mlaga yundu vye. Tende? Kwa sababu kaidi mikazu sikareha havivi unayu hawe. Sitae kamino. Kiramata. Uno moro wa kumala kwa mba yuno alozwe. Wako zena hanyo mzini. Ha? Ama siwore hakikao hanoi. Ha? Wako mala yuno halwe. Vino vizi. Masabu hakuanzire uwe. Sikiza bro ni kwa mbile kuchukime. Sawa. Kala kumanya na mala umanya vifire. Hola. Sikiza. Na mala unene mbele za yuyu kiramata sikiri hana. Unanele wa sumanya pola. Uka umambile kamare, ukala umweza ini hani. Kwa sababu mwana ritu watu rinda kuzidukala rinji. Ah, nafu shimiane bro na we, vize we. Nafu zara tu wazima ha. Weni ya, noni, noni. Kwa visho wewe wera unatarisa mimini ikecho kikao, halafu ndisho wewe upate nafasi na wesidi. Siati ni uweke kikao ni nafasi imi. Ambe mwenye wanyo wa musi, mwenye wanyo wa musi. Nala wa muajeri, nafu mwenye saka silike heri kaha. Aza ino, lakini na mala anene. Okay, na anene yu hafito kiko kifi, umata miwore na kimani. Na malonene asikira yu ili doki okikisa. Kala yu na malawa akalewa kohe. Iki hishanka uke heri. Sangasi miaze. Haya unene hari au unene wasi mwenye hari au bala. Aza kubali kala nao. Nisikiza kuchukimendo. Sini mini ike kikao. Nisikiza. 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 Hafida kala. Nisikiza. Wanelewa. Uwe kalo kiramata. Mine fakato ndoni sawa. Unda mata matangine lakini si mimi. Wanelewa. Pola anani henzi.
Zapamana mala nenembele za kwako, usikire. Ili toki kukala haa, umanye kabisa bako ni maruhewe. Kasikari majiani. Ah, wa vipi? Sikiza hao. Mpe time wa banene. Sikiza. Ukine na kitucha kijinga, kijinga haa na mtanga nyanyo sini mwingi hama. Zasikira. Ana nani yun? Kwa nina kwa raze we? Siambe na muhali raze. Wee, wee! Ukulu wa kwako he. Nikuli ya huu, sawa. Saini ndo wa mzee. Vindaka ala, mimi zambaka vindaka ala. Sikiza. Uhani kwa nguwe. Uhani kwa, ati ni hani kwako? Nena. Yuyuni hawe, yuyuni hawe. Kala ni waku hala ni mimi ni hale, si uwe uhale. Halo, na kata kwa nzero na lola yun. Una muhala zeu, na kwa nzero. Takamani sika chukumenga. Murichane ene, ama zamani haweyo. Murichane ene haweyo, kala muenza hani katika mimi na hawe. Halafunda utengizu umale kutengeza. Sikiza. Mimi hahandi mimkulu. Kwa visho, kala ni kuhala yuyu, ni mimi ni hale, si uwe uhale. Zaskira, kuna heshima hawe. Ha? Usi ntumbulile mato? Na manyananga nganaze, tando inona fasi za ino kibolera. Ha? Zizo ni tekniki za kwako ndugu yangu za kuzihela kwa yu muche, nisikiza kitukumenga. Mapenzi kakabijo fikiriyajo. Kala ganasi okulu, bengere broka halire. Pasa buhondo mkuu wafa uhale wewele. Mbola kuhalire taki halai. Hame waka ikahi. Ha? Pola, nena katika maona yuna mwenza hani? Haya kala unanena nena lakini ukumbuke nzicho kwa ndiri. Ha nena? Nena. Nena. Nasi kwa nzikira mata. Ah, we, we. Sabu hurira. Hurira, hurira. Wabujwe noni we? Usinabira nabujwe noni. Nakala na mala nitengeze kitu changu senzi uni isulie, taki dogo. Zasikira. Afikara sikiza. Ah, sababa sikiza. We, sikiza mba, sikiza. Sikize noni we. Aba hurira. Senzi kunena nao, na mala nenenai. Afikara sikiza. Jodzi jone na kusu, hurira. Aba zana kusu kikawe. Ama nisho. Afumbi gresi maza kazimi azima jero. Na mala nenenai. Ah, kanda neno kitu. Kanda neno kitu. Afikara lola sikiza kitu menga. Tengeza jo dimajo. Kama kuna nai, anzo kuna nami mando nenenai. Hurira. Hurira. Sikiza. Hebu ndani. Ndani hapo na sibika. Hurira. Hurira. Na kuheshimu manyi. Hurira. Hurira. Ama hurira. Hurira. Ama hurira. Kira ndani. Ama hurira.